Kwa majina naitwa Dennis Wanjala. Kutoka wapi? Ambayo mimi nataka kuongea ni hii. Kuongea? Maneno ya finance. Ama kuelezea. Sisi kama wa Kenya, hatutakubali Mkenya kuweza kubebeshwa mzigo ambayo William Ruto anataka kutuletea. Sisi kama wa Kenya, lazima tushikane against William Samoei Arap Ruto. Na mimi nilisema mimi nina support William Ruto hapo UDA. Lakini maneno ya kubebesha wananchi muziko mzito ambayo haifai, sisi tumekataa. Sababu kitu ya kwanza, kama William ako genuine, anataka Wakenya walipe ushuru. Na mdabari si yako hapo prime minister, mbona atete? Kitu ya kwanza anafaa afanye ni moja. Hatukatai kulipa ushuru. Wakenya wanafaa kulipa ushuru. Lakini kitu moja afanye, kitu ya kwanza tukienda hospitali, ikuwe matibabu, ikuwe free. Hiyo ni ya kwanza. Education, ikuwe free. Barabara zetu zitengenezwe. Hiyo sisi hatutabisha na William Ruto. Lakini uweze kutubebesha maneno ya kulipa ushuru, alafu isitoshe miaka mbili imeisha, Ruto hajafanya maendeleo yoyote, amefanya zero. Sasa sisi hatutakubali kitu kama hiyo. Na mimi nataka kuambia Wakenya, kama waloya, popote walipo, kama waloya, popote walipo, mahali Wakenya wapo, sisi haijalishi wewe ni Mkikuyu, haijalishi wewe ni Mluya, haijalishi wewe ni kabila gani, lazima tushikane kama wananchi against William Samoei Arap Ruto. Unajua anajipiga kifua akisema ati 2027 ati ni sure bet ati yeye lazima akuwe rais. Nani alisema ati Ruto lazima akuwe president? Ruto anataka pesa. Ati 2027 ati lazima akuwe president. Sio lazima bwana. Kama Wakenya wanaweza amua kwa kauli moja kuwa hawataki Ruto, Ruto hawezi kuwa president. Tunataka Gachagua. Ruto hawezi kuwa president. Gachagua. Mimi naongea hivi kwa uchungu. Sababu kienda sahi mama Lucy, wale wamama wako huko wanazaa. Eh? Wameshindwa kununua hata Pampers peke yake. Ile cotton ya damu ikitoka. Wamama wameshindwa kununua. Linda mama ametoa. Alafu hapa anakuja hapa kutubebesha mzigo ya ujinga na kusafiri kila saa yenye ileti mafanikio yoyote katika nchi. Mimi kama Mkenya mzalendo, tumeamua kuwa ya kwamba tutaweka campaign against William Ruto. Tutaenda kwa vijiji kuambia wananchi kuwa ya kwamba masaa imefika, tushikane mikono, tufukuze huyu mkora anaitwa William Ruto. Aende wapi? Sina masaa. Niko na masaa ya kuokoa wananchi. Sisi kama wananchi sasa, mimi ni Mluya. Hata manduku zetu wa Mount Kenya ni Bantu kama sisi. Lakini nyinyi mkiangalia, wananchi wanaendelea kuumia. Mimi nataka kuambia MP yoyote, MP mwenye amebeba makende sawa sawa, anasema ataenda kupitisha hiyo finance bill, tutapatana na wewe na tutapambana na wewe. MP yoyote mwenye anaona ametosha 2027, mwenye anaona ametosha, MP yoyote mwenye anaona, ngoja usini disturb, MP yoyote mwenye ameona ametosha na anaona William Ruto atamuokoa 2027 na anaona ako na makende sawa sawa, Walai bilai. Enda kwa hiyo bunge, pitisa hiyo mswada, alafu toke nje, tutapambana na wewe. Mbisa na naomba, Kenya. Naomba. Sababu speaker anatoka kule Bungoma. Nataka kumuomba. Tunataka hiyo voting. Ikue wazi. Mtu aseme kama anapinga ama anakubali. Kwa mike hivi, tumuone huyo MP. Na kama hatuta kutuma nyumbani walai, wewe ni mwanaume. Sisi hatutaendelea kuumia. Wananchi wanaenda hospitali hawapati matibabu. Hivi majuzi mliona dawa ya polio ilikosa. Hata huyo alikuwa PNU wakati wa Kibaki, huyo Tangula. Hivi majuzi
muliona nimsaliti dawa ya dialysis ikakosa hospitalini watu wakakufa ndio kwa sababu ya 2500 yani na anajiita Dr. William. Tutaendelea. Anajiita Dr. William. Kwani sisi tutaendelea tukisema tuna support rais na watu wanakufa hospitalini. Hiyo kitu sisi kama wananchi tumekataa. Na nataka kuambia wananchi kama huko kwa kijiji huko wapi? Ambia wananchi kuwa ya kwamba masaa imefika sisi tushikane. Hakuna mtu mwingine atatuokoa wa Kenya. Sisi wenyewe lazima tujiokoe kwa mikono ya huyu fisi. Sema individual. Sisi hatutakubali ile individual. Uweza kunyanyaswa individual. Uweza kukosa kuweka individual. Nzuri. Watoto wetu waendi shule individual. Na William Ruto kazi yake ni kuchukua ndege na kusafiri. Sisi tumesema wanamesha paga maka mtoto yake kane mkono paka mtoto yake tiloe loe in future time. Haijalishi wewe ni mjaluo, haijalishi wewe ni mkisii, haijalishi wewe ni mbukusi, waende somoi mapema ni mkiriama na uloya yao kane wananchi na upilot yao kane wananchi. Tumfukuze William Samoei Ruto ni MP wale watamsupport. Ati kijana yake ni lawyer mwingine ni pilot Ruto tumacheru kimo. Ati wamepanga lazima tuwapeleke nyumbani. Mmepanga kama karate. Tutakuwa kwa kitu. Unaenda nyumbani. Kitu mimi ninajua MP wangu. Unaenda kukua loya kwa nyumba yenu. Kitu ile kitu najua MP wangu ule wa Bumula anaitwa Jack Wamboka. Ashapiga no. Huyo hako hako sawa. Huyo ametetea watu wa Bumula sawa sawa. Babu wino pia amepiga no. Kuna MP wenye wanatembea kama Osoro. Na ule anaitwa Didimas Barasa. Didimas Barasa. Yule MP ule kijana huko kule Kimilili. Anapenda sana kutanganya wananchi wa Kimilili. Nataka kukuambia Didimas Barasa. Enda upitisho hiyo finance bill. Kama kweli Didimas Barasa una makende kweli imejaa. Nitakupeleka nyumbani. Mwambie makende ine. Watu wa Kimilili. Makende ine. Mwambie kwa ya kwamba kama kuna makende ine. Masaa imefika. Lazima wananchi waamuke. Na tumeamuka kutuma William Samoei Ruto nyumbani. Tumeambia baba endelee safari ya kuenda EU. Lakini masaa imefika ya wananchi kushikana na kupeleka Ruto nyumbani. Mimi siwezi kuwa mtu wa UDA. Alafu wananchi wanaumia. Wananchi wanaumia alafu naniita UDA UDA. UDA mafia kuku. Aya. Sai mimi. UDA. Arudia mafia kuku. Ah. Wananchi wanaumia. Ukiniita mimi. Siwezi simama na rais mwenye anaendelea kuumiza watu. Ruto mbaya. Mbalisho DM. Unaendelea. Hema Ruto mbaya. Unaendelea. ODM. Mbalisho DM. Mbalisho DM. Mbalisho DM. Acha nimalize. Wewe bado kuyudie. Wananchi. Mimi nikiendelea kumaliza. Endelea. Mimi ninaomba wakazi wa huko Mount Kenya. Na wakazi wa Western. Na wakazi wa Nyanza. Na wakazi wa Coast. Masaa imefika watoto wetu lazima tukue pamoja. Raila Odinga hako anaende EU. Sasa sasa hii ni sisi tujiokoe. Na huyu mtu kama hatutashikana, huyu mtu atarudi 2027. Hawezi. Tunataka 2027. Ruto akose kura ya kuiba. Na nikimalizia nataka kuona. Hata tunataka aibe. Nataka kurudi kwa English kidogo. English. Kama hiyo kusema. I want to take this opportunity. Oh yes. Yo. To tell the United States of America. Yo. Because I'm the one supporting William Samoei Arap Ruto.
with all implementation that William Ruto is undertaking. We want to take this opportunity and warn the United States of America that 2027, it will not be a walk in the park of William Ruto. We are going to make sure that we send William Samuel Ruto home. After that, we don't want the United States to help William Ruto to steal election in 2027. Yeah. Because we know, and we are aware. Kenyans, we are tired. We are aware. Kenyans, we are tired. We are aware that United States of America will help William Ruto to steal election. If William Ruto will steal election in 2027, Kenya will be. Then Kenya will be another. Kenya will more than, be. More than 207. That Kenya is, will be. I am warning the United States of America. You can continue helping William Ruto, but I want to tell you, Kenyans are tired. The way William Ruto is driving this country, we are tired. Yes. And we are going head on with William Ruto 2027. Wow! Wow! Happy Kenya!